Ingia katika kaunti ya Narok imeanza baada ya kisa cha kwanza cha corona kuripotiwa katika kaunti hiyo. Shughuli hii inaendeshwa katika mipaka ya kaunti hiyo huku serikali ya kaunti ikisema kuwa ni katika juhudi za kuzuia ugonjwa wa COVID-19 kuingia katika kaunti hiyo. Kaunti ya Narok inapakana na kaunti sita ambazo ni Nakuru, Bomet, Migori, Kisii, Nyamira na Kajiado. Hii corona haishi. Anaanza kukaa kama wagonjwa wengine. Sikubali wagonjwa ashindane na sisi wananchi subugua mesimamia wa dunia mzima, lakini inaomba siharibu uchumi yetu wa Kenya. Sasa mmoja wetu, mtoto wetu, mtu wa kwetu amepatikana na hili janga. Kwa hivyo sasa vijijini hii ugonjwa iko ndani. Tuache maneno ya kupuuza maagizo ya serikali. Madawa wenzangu wote wa maroli, mtu asiogope kupimwa, apimwe na madaktari wanajua. Kwa hivyo hakuna daktari mwenye anaweza turumu mtu vibaya, na yeye hiyo ni kazi yake professional ya kupima mtu. Kwa hivyo akikuwekea ile kitu kwa mafua na kwa mdomo, anajua ni nini anafanya.